Ndiwe sana. Amen. Hebu geukia jirani yako mwambie uko tayari kumwabudu Bwana. Zaburi 100 ule mstari wa 4 Biblia inasema ingieni malangoni mwake kwa shukrani na katika nyua zake mshukuruni na kulisifu jina lake. Hallelujah. Amen. Popote ulipo unaweza kuchukua dakika moja tu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana ni asante. Kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Bwana tunakusifu. Kwa kuwa Bwana hata pale nilipoanguka hukuniacha. Niko ambaye niko. Thank you Lord. Ulikuwa upo na umilele ni jina lako. Tunalishukuru jina lako, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Baba tazama tunakuja mbele zako sio kwa manunguniko bali kulitukuza jina lako. Hallelujah Yesu, hallelujah. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe. Wewe Yesu, wewe Yesu. Mwenye uwezo, mwaminifu, Mungu unajibu kwa wakati. Sijaona, sijaona, sijaona. Sijaona kama wewe. Mwenye nguvu na mwenye. Mwambie Bwana sijaona. Sijaona. Sijaona kama wewe mwenye nguvu na mali. Maana wewe sio mwanadamu.
Yeah.
yako Bwana. Nimekuja kukushukuru peke yako. Sijaja kulalamika Bwana. Maana umekuwa mwaminifu kwangu Bwana. Wewe ni niko ambaye niko. Umilele ni jina lako. Wewe ni Mungu mwenye wivu Bwana. Maana hautanipea sifa miungu mingine. Ndio maana nimekuja kukuabudu Bwana. Worship God. We worship you. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ebu geukia jirani yako mwambie sasa nipe nafasi. Nipe nafasi. Nataka nimsifu Bwana. Ah. Mfalme Daudi alicheza. Atujua alicheza kwa staili gani na sisi tunacheza kwa staili yetu. Haleluya. Amen. Mwambie jirani yako mwambie nipe nafasi nataka nimsifu Bwana. Nataka niliinue jina la huyu Mungu ambaye hashindwi na jambo lolote. Amen. Haleluya. Wakati mwingine unaweza kuona kansa ni ugonjwa mkubwa kwako kwetu sisi binadamu lakini yeye kansa sio kitu mbele zake. Haleluya. Amen. Ndio maana tumekuja kumrudishia sifa na utukufu. Haleluya. Yeah. Hapa tu. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Bwana, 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 Bwana,
Yeah.